Thank you. Kwa majina naitwa Zioka Maingi, aka Kalonzo Junior. Ningependa before ni zungumuza chenye nilikuwa nataka kusema hivi. Dual lives matter. Nataka kuongelesha Japheth Koome. Ulisema Azimio alinua mili kutoka mochari. Na ile kitu nataka kuambia Koome, koma kabisa kutoa matamshi mengine. Kama Brian Mwendo mwenye alizikwa Emali jana, kama alinua from Mok, na huyo Brian alikuwa na gunshot wounds, tunataka investigation kuhusu ni nini iliua Brian na ni askari mgani alimuua. Kitu ya pili, nataka kuongelea hii maneno ya Mandago, mbona unakoni wazazi wenye Wezi ekelea the 3 meals kwa meza? Mandago, mlisema serikali ni bottom up. So ni kumaanisha umeanza kuimbia bottom, mkipanda juu. Ile kitu naweza kupea advice Mandago, koroga tu ruga na cheregui. Akupea tu bilioni 1 kwa Aslavant, usote hawa wazazi, maisha yao iendelea. Na nyinyi wakale next time, mkuu anjanja. Hii maneno ya kudanganywa sijui Finland, sijui what. Heri tu mkwame na mbio zenyu, hiyo tu ndo itawaokoa. Hizo zingine ni scandals. Kitu ya tatu ni maneno ya dialogue. Kuna hiyo mswada Kimani Chungwa, the majority na Opio Adai, the minority leader, wanatebu kwa bunge. Mi nataka kuambia hivi, before muweke hizo vitu kwa mtabu hizo vitu kwa bunge, mi nataka mfanye hivi. Kitu ya kwanza, tunataka tujue ni system gani iliyokuwa Kenya. Hii kiti ikitoka kwa mlima inaingia kwa mtaro. Na tumeona ikiingia kwa mtaro ndio inakuwa baya zaidi. Kwanza mnafaa mwanze na hiyo system. Kwanza tumwe hiyo system. Juu watu wa mlima na watu wa mtaro, na tukitoanisha zile kabila zingine wazi tushinda kikura. Kitu ya pili, Jose Kamango anafaa kuwe pale. Atuelezee ile kura yangu yenye hakuhesabu alipeleka wapi. Juu kila kikama mnataka kuset kila the record straight, tunafaa tuanze hapo. Kalonzo, nataka kuambia hivi. Kimani Ichungwa akijaribu kidogo kidogo kuleta nyoko, mimi niko hapa. Mimi ni foot soldier wako. Nipe tu alam. Na Kimani Ichungwa tutadeal na yeye. Kitu kingine ni maneno ya Gashagwa kuongelea about Wajakoya, Martha Karua. Sijui Kalonzo nilimuonya, nilimwambia maneno ya Kalonzo achana nayo kabisa. Hata Biblia imekubali. Kama Wajakoya anafaa atembee na Martha, na sisi tumekubali kama Azimio, sijui kwa nini Kashako inakuuma. Na kitu kingine, Martha Karua si project. Martha Karua ni mwana Azimio. Kama umeenda Mount Kenya Courage project, achana maneno ya Martha Karua. Martha Karua akona nini yake kwa Azimio. So maneno ya Martha Karua achana nayo kabisa. Kitu ingine nilisikia ukiongelea about fertilizer. Ukisema watu wa Azimio hawakupata hiyo maneno ya fertilizer, ndio sisi tulikuwa maandamano. Wajaluo wote hawakutoka kwa maandamano. Na Wajaluo wanahitaji fertilizer. Wakamba wote hawakutoka kwa maandamano. Wakamba wanahitaji fertilizer. So tumeanza kuona vizuri hii serikali ni ya share orders. Ndio ukisema sisi kama Azimio tulikuwa maandamano, you are discriminating us. So wewe kama deputy president, angalia zile vitu unaongea kwa public, na tutazidi kukuheshimu. Asante sana wanabunge.